97.1 ada boy ndani ya nyumba hii ni TGRF. Thank God is party. Ukisikia msanii ana hustle kama huyu jamaa Cheesy Boy. Cheesy Boy alafu wewe pia unakumbuka ile time ulikuwa msanii. How does that make you feel when you compare who you are then, you know, trying to get in and now who you are at the top of the game on 1FM Breakfast with DNG, you know? Manzee. Kwanza unajua mimi nimekuwa fan wako tangu ile enzi boss. Walai. Pound for pound. So any dream come true, yani I'm hanging out with the baddest hype man in 254. DNG. Tell him. So manzee, mimi na relate manzee, hii hasu ya msanii yani ngome ifike studio ama ifike kwa radio ifike kwa TV inakuanga ni noma sana. Noma re. Lakini kitu ya kwanza kama unajitambua hakuna kitu haiwezi. Kitu ya kwanza anitambua kazi yako wache kwenye quality. Okay. Enda studio. Kama studio anataka pesa. Tafuta kazi boss. Usibague kazi. Mimi nilianza kufanya kwa lojo. Nikakuja nikakuwa nikadukwa butchery. So hiyo pesa nilikuwa napata na invest kwa music. Bas. Na hakikishani kama ni video ni quality, kama ni audio na mafunzo wenye wanaweza. I think kitu hiko sasa mavijana wanapata doa na spoil doa yote. Unarudi zero. So unafanya tu yani zero sum game. Ah manzi, hiyo inauma. Pata doa, tumia doa. Pata doa, bure kabisa. And Joska anasema Githu Muriki ambu tuko tuned sana DNG. Salimia Arrow Boy kweli sauti yako nayo. Yo nimeboteka. Real talk man. And just looking at your lyrics and the songs that you're releasing, what inspires your content? Day to day activities in life are inspire me. Kama nimepita mahali budana gonga mama kwake. So nakaa hivi najiuliza ni kwa nini anampiga. So ni love in a negative way, love in a positive way. So I like that. Yo, so ni vitu za kila siku tu kipita venye watu tunabiri okay. Mat venye wa Kenya pia tunapenda kujichocha baya, Twitter baya. So. Keyboard warriors. Yeah, and talk about collaborations and new releases. You talk about Cecile, like I like that. I can't wait for that one to drop. You know, any other artists you like to work with in Kenya perhaps? Ni wengi already nimeshafanya na King Kaka, so artists ni wengi, sitawasema saa hii, itakam kama surprise. All right, what about Tanzania? Tanzania ndo tunaingia. Already kuna collab already tumeshafanya, nimerecord juzi na msanii nice sana TZ. Final collaboration question, Uganda, you talked about Uganda. Being studying there, liking the artist there, being likened to the artist there. Anything me I'd like to see Uganda. Personally, Arrow Boy, Peter Miles. Big tune and mention, boss. Peter Miles is a legend, manze. Ningependa pia sana kufanya kazi naye. Lakini kwa sahi kuna new blood zenye zina Palazzo. Wanafanya kazi poa sana. So already tumeshafanya na Voltage. Nice. So coming soon, hatutasema. Ndogo mdogo. All right. The reason you're here. The reason for the season. Yeah, man. Shikisha, manze. Talk to us about that. Shikisha ni ngoma nimeifanya, follow up ya Digidigi na Loverman. Okay. So already tulikuwa tumeshaweka watu tempo ya kukatika. Teke BPM ya hali ya juu. Unajua sisi ni wa Afrika na tunaamini drums. Yeah, and Charlie's got to shake that booty, that's bomb. So ilikuwa ni follow up. Yeah. Ngoma inahusu malovers wawili wenye wako tayari kwenda overboard because of their love. So ni video imeshutiwa na Sync Alfi mwenye alikuogopa. All right. Audio imefanywa na Vic Pondis. You wanna launch it, my brother, officially on 1FM 97.1? That's what's up manze. Hapa nasema ni pitishia waya ya stima chini ya maji, walambe umeme ukifika kejani manze. For the first time manze, ndio hiyo sasa tunaicheza live ndani ya 1FM. Lego.